I'm so excited. I'm happy about this, and I thank God about the same. I'm hoping everything is going to be right and fine. I take this opportunity to thank my friends who have accorded me to this, and also thank my parents. I'm so grateful for my mom and my dad. They've been so supportive and so close to me as their firstborn daughter. I'm so happy. May God bless you, mom and dad, for being there for me. Also to my fiancé, Steve, I'm happy and excited that I'm going to be your wife. And I pray that God will be with us, will guide us, and will teach us to love one another for the rest of our life. I thank TPI, Tabernacle of Praise International Church, for being there, supportive at all time, for all the support they have done to make this day successful. My name is Jane Mabonga. I'm the mother to Valary Mabonga, who is going to get married today. Today is a very good day to me. I'm very happy, and I'm really encouraged because of what I'm seeing. Today my name is going to change in the evening. I'm going to become a mother-in-law. Deliverance Church Nalondo, they've been there. I'm so grateful. And the entire family of the Konganis, Mabonga, Walelas, I'm so proud of you people. You made me shine, smile. It feels good to know that I'm loved and appreciated by you people.
May God bless you. And it's going to be a very great day for you. And it's another page of your life. You're opening a page of life that you will live with this woman forever and ever. And we speak a blessing of God over your life and over your marriage. Okay. Thank you. Thank you. I'm Christine, best couple to Valary. I thank God because of this day. I thank God because of my friend Valary. And I wish her well, Valary. No reservation, no regret. So be heard today. I wish you success. Thank you. May the Lord bless you. Haujambo mpendwa. Kwa majina ni Steven Wekesa Barasa. Ya, nataka kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku kuu katika maisha yangu, siku ya tarehe 23 mwezi wa 7. Ninapoenda kuanza maisha yangu, pia maisha ya kuenda katika hatua ingine. Na shukuru sana wazazi wangu walio nisaidia, Bishop HSC, Bishop Calistus Mutua Barasa, pamoja na mamangu, Mama Isabella Barasa, Reverend Isabella, pamoja na wazazi wa anayeenda kuwa mke wangu ambaye ni Valary. Wazazi wake mwalimu mzee Mabonga na mheshimu sana mamangu mkwe na mpenda sana na shukuru kwa kusimama na sisi. Kanisa kwa jumla limesimama na sisi kuanzia mwanzo hadi sasa. Na shukuru Mungu zaidi zaidi. Marafiki zangu sitaki kusahau, nyuma kila mtu umekuwa wa msaada katika kila nafasi. Na upokee baraka tele kutoka kwa huyu Yesu akakumbuke kwa siku ya leo. Nataka nikumbuke hata majirani wote ambao wamenitakia kila laheri, marafiki zangu tunaofanya kwa kazi, Pastor Timothy mkubwa wangu na all the staff workers in town, mubarikiwe sana kwa kusimama na mimi. Vijana wangu wakiongozwa na Kelvin Wanyama plus na Ian na watoto wetu pamoja na my brothers Job Barasa, Maureen, Cameline. Na wapenda sana sana sana. If you would not have been here today, actually it would not have been a complete day without you, and I appreciate you so much, my kinsmen. Rwanda.
umeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeaona Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitaka vitu vikawa neno tulatosha. Ukisema umetenda. Thank you.
lost thing. Lord, I thank you. Oh, God, oh, God, Jesus, I thank you. Many papi huri eshi. Oh, Baba, tenasio sifuri. Nina majina, majina. Squeezy bossy, mweshimiwa. Ametoa kibali, ukuni mambo sawa. Sianda mui madeni, ameniponya bwana. Ni Yesu amefanya, sasa wasi wasi wanini. Na Mungu wakitenda, unabaki akilini. Ayuga, oga, Papa, I thank you. Umefanya mama veloz thing. Come on.
Alafu tumulete baba skofu James Muruga Agwamu. Tukapare kwa karabi katika kanisa letu Matapara kwa Praise International. Kwa heshima hii kubwa, ingependa kuheshimu kikosi na kikundi ya maskofu wangu, papa zangu, ambao leo metunoku heshima mimi kubwa. Imetembea kwa rusi nyingi, lakini sijawahi kuona maskofu wachai na heshima hii kama harusi ya mtoto wao. My bishops, my God Bishop Daktari Emmanuel Mayeku, Bishop Daktari George Mechumo, hawa ndio maskofu waliwekea kono. Nikianza kuitwa Reverend, nikianza kuitwa Bishop, na ndio niliwaita leo, maana Stephen mtoto wetu mkubwa waweke mtoto wangu mikono na wakapata nafasi. Lakini mwenye, apart from being senior principals of our senior secondary schools in this nation of Kenya, you allowed my son akakubalika akapata kitani mbeleze na mkamruhusu. And I don't know how much you risk. And he said, "Push your risk, and give you." And this is our daughter, Masako Melusima. Thank you so much. This is my father now, for a very ridiculous age. Now, Rango Mufuri. My mother, you know, the father is here. I remember my wife now. So, you know, who was as well? Who was as well? Now, I can know who's. The Papa Wangu Mungwe, Papa Asante. Hope it's a hope we manage and I say, and you have a better danger. Papa Wange, and the Mayo Wange, Muriomono, Nyoye Valai. Tapa the God praise. Kwanza kabisa tunataka tumshukuru mwanzilishi wa huduma kwa kutakana God praise. Bishop Calistus and Mama Isabella. Askofu Calistus na Mama Isabella. Together with the leadership of Tabernacle Praise, pamoja na usimamizi wote wa Tabernacle Praise, for honoring me to be a speaker, kwa kuweza kuhudhuria your son's wedding, kwa kuweza kuheshimu niwe kuhuduma wa shughuli hii. I want to honor our office of the clergy, nataka kuheshimu ofisi ya watendakazi wa Mungu, represented here today, ambao wamewakilishwa hapa leo. James, you have been so lost, I have missed you so much. Mchungaji Yakobo, Askofu Yakobo, tulikuwa tumekukosa kwa muda. And it's good that there was a wedding that has caused us to meet together today. Mungu kusudia kwamba tukaweze kukutana leo hii pamoja. It's on our smartphone. Hata kama ni ya simu. So I'll not take a lot of time because it's hot here too. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu maana hapa pia kuna joto. And only a message to a Bishop Calistus. Na kwa ujumbe tu kwa Askofu Calistus. I'm here to declare and announce you that this church should be expanded as soon as possible. I see enough room over this side, so they have to go this direction. Next time when I come back, our altar will be right there. Taka wakati mwingine na kurudi madhabahu yetu yawe sehemu nyingine. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Well, those who don't know me, wale ambao hawajui, Emmanuel Mayeku, Askofu Emmanuel Mayeku, the founder and the presiding bishop of King Jesus Faith Ministries, mwanzilishi na mwandalizi wa huduma wa King Jesus Faith, and also a minister in the body of Christ functioning under Bishop James and other ministers to oversee our county. Na pia na hudumu chini ya uangalizi wa Askofu James katika uangalizi wa huduma katika kaunti hii. I have several ministers. Kwa hivyo kijana yangu Steve and my daughter,
Na dadangu binti yangu Valary, take this church seriously. Kwa maana hizo haya kwa maana sana. Because if nobody will listen to what I would have said, sababu kama mtu hata sikiza nitakayokuwa nimesema, I want you to listen carefully. Nataka nyinyi msikize kwa umakinifu. Because these instructions concerns you. Maana hizo haya yanawahusu nyinyi hasa. I bring Christian church. Naleta maagizo kwa Kristo. Concerning marriage. Kuhusiana na ndoa. Maybe I'll mention only two. Pengine nitakuzia tu mawili. Instruction number one. Agizo la kwanza. The judge number one. Agizo la kwanza. Marriage must be honored by all. Ndoa iheshimiwe na wote. According to the book of Hebrews, kulingana na kitabu cha Waebrania, chapter 13 verses 4, mlango 13 mstari wa 4, the scripture says, maandiko inasema, marriage is honorable in all, ndoa heshimiwe na wote, and the bed undefiled, na kitanda kisinajisiwe, and the whoremongers and adulterers God will judge. Na wote wanaofanya mwashirana usinifu, Bwana atawahukumu. My friends, marafiki, that word honorable or honor have been misused in our generation. Neno hili heshima limeweza kufanywa mzaha katika kisasi chetu. I see the honor of marriage slipping out of the window because it's no longer honorable. Na ona heshima ya ndoa ikipotokea dirishani, maana heshima yake imepotoka. I see the church playing games concerning the honor of marriage. Na ona makanisa yakicheza karata kuhusiana na heshima ya ndoa. We are losing ground when it comes to the honor of marriage. Tunapoteza mshikamano wa ndoa kwa kulingana masuala yanayohusiana na ndoa. The honor mentioned here can be defined as the following words. Heshima inayoongelewa hapa yanaweza tafsiriwa kwa maneno yanayofuata. Marriage to be valued. Ndoa iwekwe thamani. Treated as a great prize. Ichukuliwe kama ya thamani. Held as a precious thing. Ishikiliwe kama kitu cha thamani. Esteemed. Kiheshimiwe. Held with a high reputation. Ishikiliwe na heshima iliyokuu. Friends, these pieces are losing ground as far as the church is concerned. Vipengele hivi vinapoteza ladha kulingusiana na masuala ya ndoa. First and foremost, let me appreciate our son and daughter. Mwanzo wote nishukuru binti wetu na kijana wetu. For accepting to honor God on this other through your marriage. Kuweza kuheshimu Mungu kupitia kwa ndoa yao. What you have done is so precious. Ambacho umekifanya ni kitu cha thamani. If you decided to leave and sneak out of there, you would have not seen this bishop here. But mungeamua kutoroka na kuishi hivyo, hatungeona heshima hii leo. You have not seen your father dance the way he's dancing. Haungeona baba akicheza cheza anavyocheza. And I can just praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maybe I should stop over there. Pengine na nisaidie nisimamie paa. But I want to congratulate our son and daughter. Lakini sasa hivi nishukuru kijana wetu na binti. Because you have done a good thing. Maana umefanya kitu kilicho bora. It is a honor to God. Ni heshima kwa Mungu. When you walk at the altar, unapotembea kuja kwa madhabahu, and seek the blessing of God upon your marriage, na kutafuta baraka za Mungu juu ya ndoa yako. It is a honor to your parents. Ni heshima kwa wazazi wenu. When you walk on the altar, unapotembea kuja kwa madhabahu, and officially your parents hands over. Na baba wazazi wenu wanawapokeza. It is a honor to the church. Ni heshima kwa kanisa. Because you are showing a good example. Maana mnaonyesha mfano bora. How Christian marriage is done. Jinsi ndoa ya Kikristo inavyostahili kufanywa. But let me say this. Lakini waje niseme hii. This honor should not be exercised extremely. Hii heshima haistahili kufanywa kupita mipaka. Beyond the boundaries. Na kutinga zaidi kupita mipaka. Shikilia majukumu yake sawa sawa. That's why today. Jamaa leo I'm excited. Nimefurahi.
Because practically marriage is honored on this altar. If you want to hear more instructions, but it's my joy today to welcome Bishop, because these boys are ready and God, they are ready. Heshima yangu kumleta askofu maana hawa vijana wako tayari. Amen. Askofu imani imani. Na kama man, if you appreciate, you appreciate. Put your hands together to appreciate, appreciate. Kama ni kushukuru, tafadhali shukuru. God bless you so much. Bwana kubariki sana. Bless you, Bishop. Kwa wakati huu mara tena. To appreciate Bishop Calistus. Kumshukuru askofu Calistus. Together with Mama. So I want to salute the father. Na pia nataka kumheshimu baba. And mother of Valary. Mama wa Valary. God bless you. Mungu wa Valary sana. For taking care of our daughter. Kwa kumchukua binti yenu kwa uzuri. Amen. Amen. This far is not very easy. Hakika umbali huu si kwa bure. It takes the hand of God. Imegharimu mkono wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Can we put our hands together for the father and the mother? Basi tuweke mikono yetu pamoja kwa ajili ya baba na mama. In the same way, I also want to appreciate the father and the mother of Stephen. This time, the way they said, I'm not asking, appreciating them as bishops, but I want to appreciate them as parents. Pia kwa muktadha huo, wacha nikashukuru kwa sababu ya baba na mama ya Stephen, na sasa si kwa ajili ya uaskofu tu, lakini kwa ajili ya baba ama mzazi wa Stephen. Thank you for not only being bishops, but also being good parents. Asante si kwa tu kwa uaskofu peke yake, lakini kuwa pia mzazi mzuri. For also bringing up Stephen in the godly way and being good parents. Pia katika kumlea na kumleta Stephen katika njia ya kiungu katika mikono ya Mungu. Church, I know we are here today. Kanisa najua tuko hapa leo. To bring this man and this lady together. Kuleta mwanamume huyu na binti huyu pamoja. And we have been waiting. Na tumekuwa tukingoja. And I want to agree together with Bishop Emmanuel. Nataka nikakubaliane pamoja na Askofu Emmanuel. And when people come to a wedding, sometimes they even don't come to listen. Na hakika watu wakija katika harusi, wengi hawaji kusikiza. They come just to witness. Wanakuja tu kushuhudia. And also to eat. Na pia kula. You know, in our language, you know, if you allow me, they come hulia aru. Yani mulisuko lwefu, betero kunia marusi, mluwanga. They want to eat. Yani benyero kunia. Praise the Lord. Amen. So I know we are gathered here today. Najua tumekusanyika hapa leo. To be able to witness this joining of this man and this lady. Kuja kushuhudia muunganiko wa mwanamume huyu na mwanamke huyu. And I don't want to take long. Na sitaki kuchukua muda mrefu. Allow me with your permission. Niruhusu kwa ruhusa yenu. To ask Stephen together with his guests. Kumuuliza Stephen pamoja na wasimamizi wake. Stephen together with his guests. Stephen pamoja na msimamizi wake. To stand up soon. Wakapate kusimama. Amen. Amen. Tafadhali chukuza moyo. Tunataka kuona huo mpigo wa moyo unapiga kwa kipimo gani. Kiko sawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Allow me again with your permission, church. Na pia niruhusu katika ruhusa hii kanisa. To ask Valary. Kumuuliza Valary. Together with her best. Pamoja na msimamizi wake. To stand up slowly. Wasimame pole pole. Wow. Uh-huh. Wasawa. Pole pole. Uh-huh. Amen. Church, kanisa. Allow me to ask. Niruhusu kuuliza. If there's anybody in this congregation. Ikiwa kuna yoyote katika kusanyiko hili. With a legal and valid. Ambaye ana cheti ambacho ni kinaruhusiwa na serikali. That says it's not good for us to join the ministry. Ambaye anasema si vyema kuunganisha hawa wawili. To say no. Kusema hapana.
kusema sasa. I ask for the second time. Nauliza kwa nafasi ya pili. In the venerable Mwaganiko Mbali Wisdom. Join this to Shusema. Ambaye anasema tusiwaunganishe wawili hawa, basi aseme sasa. If you are there, you say it. Ikiwa uko pale useme. Now that you are not there, na sasa kwa sababu haupo pale, I want to say never be there. Basi asema usiwe. If you are there, you keep quiet and be with this. Na kama upo pale basi nyamaza mpaka kifo chako. Are you ready? Bosa. Are you ready? Bosa. I think take steps. I think take. Siku sema uchukua hatua ya kutengwa. Nimesema chukua hatua. This guy is too ready. This guy is too ready. Huyu jamaa amewaka kabisa kwa tayari. Church, you need to help me. This guy is too ready. Kanisa mnisaidie, huyu jamaa yuko tayari sana. And even when they moved, he didn't move alone. Even this direction they moved. Na hata upande huo mwingine alikama sipangu kwa kushikana. The ladies on the line. Babinti wa ambao wako katika line ya msafara. Two of you. Wawili wengi. Hold their hands and pray for them. Pone. Men on the line. Na wasiwe. Amen. Mimi kwa majina ni Mabonga Onani. Mimi ni baba yake Valary. Valary is my firstborn child. Firstborn. Today, I want to officially present Valary to Steve as a wife, and also present Bishop, Mr. and Mrs. Valary as a daughter. Leo, nina furaha sana. Jina langu ni DJ Mabonga. Mimi ndiye mama wa Valary. Leo hii niko na furaha kukua katika mkutano wa harusi tu, na ninataka tu kuwajulisha wazazi wa Steve ya kwamba nimemwajilia Valary siku ya leo kuwa mtoto wenu, na mimi pia niko part of your family now. I'm Calistus Mtua Barasa, Head of State Commendation, and the father of Steve Barasa. I have made Calistus Bishop because Engineer Steve has taken my name of Barasa. Today, my Lord Bishop, myself and my wife, we are happy so much. Very happy. To present our son, Engineer Stephen Wekesa Barasa, to her beloved wife to be shortly. We present him also to be a son to my brother and my sister. Sitaki nitaje majina yao mbele ya kijana wao Mungu. God bless you. Mwalimu and walimu wangu, tafadhali pokea mtoto wangu. Huyu ndio mtoto wetu mkubwa. Tulipoanza kuitwa baba na mama, pia sisi ni wazazi. Huyu ndiye alifanya sisi tuanze kuitwa wazazi. Tafadhali pokea mtoto wetu kwa mtoto wenu, my daughter Valary. You are joining my love and the love of your husband in our family. We have the second child of the family called Clara. Now Clara takes the third position. You take the second position to Steve. Thank you so much. God bless you.
ninampenda. Na leo ninafurahi sana kwa sababu aliponiambia yeye pia amefika pia akataka kuitwa baba. Nikasema Mungu ni mwaminifu. Aliposema kwamba amepata mchumba na nikasema ni vizuri. Sasa leo nashukuru kwa sababu yule ambaye amekuwa mchumba wake leo amekuwa anaenda kuwa mke wake, na ninaamini siku si nyingi naenda kuitwa nyanya na itakuwa ya kwamba chukueni Steve kama mtoto wenu, kijana wenu, nasi tunapochukua Valary kuwa msichana wetu. Ninaamini sasa niko na wasichana wanne, na naamini Steve sasa ni kama amehama kiasi, ameenda kwingine. Sasa sahii kwa sababu huko na kijana mkubwa, mimi nami niko na msichana mkubwa, nafurahi sana. Mtu tafadhali msaidie binti kubeba maua. God bless you, karibu club for them. Wapigie makofi. Je, kuna sababu yoyote that stops us? Ambayo itatusimamisha sisi to join you, kukuunganisha together pamoja this lady na huyu binti? Je, kuna sababu yoyote? Kwa nguvu. There is not any reason. So it's us delaying you. Hey, when you see such an opportunity. Thomas, joining you with this man today. By that man, Jesus, unganisha na mwanaume huyu. There's no reason. So it's us delaying you. Hey, when you see such an opportunity. Are you sure the one that is brought is really the one? Chi kuna uhakika aliyeletwa ndiye yule? I'm not really sure. Sina uhakika. Why are you not sure? Kwa nini? Are you satisfied? Okay, you're a man. Sasa unaruhusiwa kumtaza. God help me. Amen.
Now you will call his official names. I'm Valary Mabonga. Do take you today. Do take you today. As my legal wedded husband. As my legally wedded husband. I will obey you. I will love you. I will obey you. I will obey you. I will love you. I will love you. I will take care of you. I will take care of you. In all circumstances. In all circumstances. So. So. Let God help you. Let God help you. Amen. So lift her hand, lift her finger. Put the ring on top of the finger. Look straight, put the ring, put the ring before you push it at her eyes. Call her now the names you wanted. Call her now. The names you wanted. We are waiting. Be one. My friend, since we met until this time, I love you forever and I will forever take care of you and I protect you as we are from the help of our Lord Jesus Christ. Amen. Everything I have. In everything that I have. From now. It belongs to you. It belongs to you. And therefore. My love. I give it to you. You. And you alone. And you alone. Amen. Sasa mistari. Mwite majina yote mistari. Maneno mazuri. As I put this ring on my finger, as my husband, my lonely wedding has been to me, may God help me. In everything that belongs to me. From now henceforth, it is yours. It's yours. And therefore, my love, I give it to you. And you alone. And may God help you. Thank you.
anapotuwekea maombi. Madhabahu kule Zayuni na Saidi mzo wangu kao kitazamia kule Jerusalemu. Ilikuwa ni tumaini kwa wingi na kwa dunia nzima. Ipo usare Bwana upendo wako na fadhili zako zimekuwa juu ya wale wanaoamini katika mwanao Yesu Kristo. Wachakale Bwana tuweze kuwabarikisha Valary pamoja na Steve ambao siku ya leo wanaungana katika hali ya Roho Mtakatifu. Naweze Bwana kuwajalia tunda la Roho, waweze kuwapa ule wito kuweza kuabudu daima, waweze kuwajalia maarifa na hekima kwa sababu watakuwa wazazi, wajalia afya njema na maarifa. Nasaidi Bwana Mungu wetu kaweze kuwabariki na vyote vya hapa duniani, hata wanapoungana pamoja wakianza safari hii ya kuwa wazazi. Bwana kawajalie, fungua tunda na tumbo lao ili wakaweze kubarikiwa na watoto na wajukuu na hata kuwalea na kuwafikisha wakati huu. Mungu kabariki mama na baba katika pande zote ambazo zimelea watoto hao. Baba ni asante kwa maisha yao. Haya yote ninaomba kwa uaminifu, kwa utiifu na tena kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Asante, naomba tafadhali tusimame. Naomba tusimame sote tafadhali, tusimame. Naomba tusimame tafadhali, tusimame sote. Yani raisi, nimeona wale watu wamevaa kitenge leo ni wengi kabisa. Sasa nataka tuende tuwachukue wageni wetu tuwalete polepole na hii line sawa, tukifika mahali wako tunaenda nyuma. Yeah.
Thank you.
to our guest of one of the day. Asante sana kwa chakula ambacho kimeweza kuandaliwa. Kule kanisani nashukuru mtu wa Mungu ameweza kutuhudhuria. Akatuambia ya kwamba na ndoa iheshimiwe. Hapa tumefika ni wakati wa maamkuli. Hata tutaomba heshima ikaweze kupatikana. Nataka nikaweze kuimisa chamba moja Valary. Naona umeandaa chakula. Sijui utakuwa ukifanya aje wakati umeandaa chakula. Na wamama wengine wanapoandaa chakula wanaambia waume wao ndio hiyo kwa meza aenda ukule. We want to settle now. Valary. Anza sasa. Wakati utakuwa umeandaa chakula naona imeandaliwa. Chukua ushukani sasa. Tuanzie pale pale. Asante, naomba tuwapigie makofi, wamefanya kazi nzuri. Tafadhali, nitaomba Steve pamoja na Valary wataweza kusimama pale. Alafu ile bride and team, naona wanachukua chakula, nitaomba waweze kufanya kazi nzuri. Tafadhali, naomba tuwapigie makofi, Valary na Steve pamoja na Valary.
Saigar gay jay